nikavaa uniform, nikambotoka. Hii bag peleka hapo social hall. Kuna mama utapata. Sasa juu ni mtoto utaangalia na nikaambiwa unaitishwa maisha na mbosi angalie. Sasa tukaanza kazi. Ukirudi pesa ndio hizi. Mpaka pesa nikapelekea mamangu mpaka akaanza kuzifurahia. Naekelewa vitu 3. Sasa hapo ndio sasa bunduki sasa ikakuja live 2. Kama huko kunauma utapinduka na nyuma. Siku za kwanza nikavumilia. Si mara ya pili kuko na uchungu. Nikaenda sasa nikadanganywa na mwanaume wa pili. Kumuolekea mimba ndio hii. Kukaa kumbe ni bwana ya wenyewe. Second born. Kukaa bibi ndio huyo amekuja. When Margaret met and fell in love with a man, she had no idea what he did for a living. And until one day, she found out that he was a dangerous man. But until this time, it was too late for her. Tune in to find out what happened, and welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawere. Margaret, karibu sana kwenye show yetu. Asante. Tueleze kwa kifupi unatoka wapi, umezaliwa wapi? Mimi kuzaliwa nilizaliwa Mkuru, Kayaba. Kuzaliwa na kulelewa hapo. Mimi ni mtoto wa 5. Tuko 6. Mamangu alikuwa alioleka kwa babangu akiwa na 4. Venye alioleka ya pili akapata mimi na sistangu ako nyuma. Sasa tukakuwa 6. Okay. Mama alikuwa anaenda kazi Marikiti. Sasa kwenda kazi Marikiti, kukenda hivyo kazi ikakuwa chini. Mama akarudi kijiji, akaanza kuuza kibanda ya chakula industrial sasa kwa makampuni. Sasa mimi nilikuwa nasoma Kaloleni kwa wakati Makongeni West. Nikaenda hivyo nikatoka nikarudi sasa Kayaba. Hii shule ilikuwa ya sisters. Sasa kulikuwa hata na watoto wa street. Katika ile group ya shule, mmoja wetu mamake alikuwa anauza samaki. Sasa kukuja shule hiyo harufu ya samaki, akaenda hivyo akajitukia akaondokea shule. Sasa mimi na wengine pia sisi tuko hata sio lazima nikiwa class 4 hata nilikuwa naenda 5. Nikaingia tena kwa group nyingine. Sasa hapo ndio nikaanza sasa maisha. Ni shule, ni kutoroka. Ni shule tunaenda kurokota South B. Juu tulikuwa tunavuka tu bridge tunaenda. Tukiwasiana sasa 3. Tukaungana na ule mwingine wa mamake samaki. Huyo akaenda, huyo akarudi shule. Sasa tukabaki 3. Sasa tukakuwa hata mzazi hataki kuniona. Nikelele, nikipigwa natoroka. Na unapigwa juu utaki shule? Na mama anajua juu lazima hao wengine wakuje waseme siendi shule, sifanyi. Sasa nikaanza. Sasa ni hivyo mpaka tunamaliza hata siku 2, mzazi simuoni, anioni, ananitafuta, sipatikani. Sasa maisha ikaanza. Sasa ndio hapo. Ni sisi kwenda kurokota huko. Ilikuwa wakati ndio chakula za Wahindi zilikuwa zinamwagwa. Sasa kukula tunaona ni mzuri kuliko kusoma. Hapo nikaachia shule nikiwa 4. Nilikuwa naenda 5. Tukaendelea hivyo tukashikana msichana mmoja sasa Warrior. Sasa bado tunavuta sigara. Tuko tumeingia group bado ya hizi vitu zingine masigara. Hivi mpaka tushaanza kulala na wanaume makanga wa South B. Sasa hivyo maisha ikaanza sasa. Sasa ni kuanza safari. Tukapata na msichana sasa mwingine Warrior. Akaanza kutudanganya na pesa. Pesa. Kukula vizuri. Wapi? Tulikuwa tunalipa wakati kuingia video ilikuwa ni 5 bob. Sasa unalipa hiyo video tunashinda huko. Huyo msala anakuja jioni anatubaia. Tukujua tunaingia kwa mtego. Akaenda hivyo akatuhamisha sasa Mkuru akatuleta kubali panaitwa Commercial. Tena hiyo ni kijiji. Tukakombolewa kanyumba. Sasa tukaanza kukaa huko. Sasa wengine walikuwa wakubwa na walikuwa warudi. Bado walikuwa warudi. Sasa mimi pale nilikuwa bado kamnyonge, lakini juu nakienda home na chapo. Sitaki. Tukakombolewa kanyumba. Sasa tukaanza maisha. Kukula. Sasa tukaambiwa kuna kazi tunapewa. Akatuambia hivyo, tuko tu bado 3. Kuna kazi nitawapea. Na hii nyumba, kwanza hiyo nyumba tukakombolewa tukapewa masharti. Tusilete wanaume. Yaani hata wageni wote. Na kinye tutaoni huko ndani tusiwahi sema, tutasema. Na tushaanza mpaka tukukunywa pombe. Si pombe sasa ndio hiyo, pombe. Chakula tamu, mavazi. Kutumbaka napewa pesa na ziogopa napelekea mamangu. Mamangu hataki. Azitaki anasema umeua watoto wa wenyewe, umewaibia, mamangu kunitusi. Hataki. Mpaka brother zangu hao wengine wako wananitaka. Wasichana tuko 3, vijana 3. Wako wananitaka.
wewe toka. Yaani nikakosa sana ni mimi. Sasa ikafika ni siku ya kazi. Mimi nikaambiwa kwanza wewe ndio utaingia hii kazi. Kazi nikaletewa uniform, bado kamwili kalikuwa tu kadogo. Nikaletewa uniform na kitu imefungwa, yenye hatukuwa tunajua, nikavalishwa uniform. Nikaulizwa unajua mahali fulani. Yaani alikuwa shatupima akajua hawa hakuna mahali hawajui, lakini mimi nilikuwa najua Kaloleni. Mamangu sasa kwendea mboga Gikomba, hapa Gikomba sasa nilikuwa najua. Nikamwambia Kaloleni, hata si nilikuwa nasomea Kaloleni. Unajua social hall? Social hall ya Kaloleni naijua. Sasa ikafika tani yangu nikapewa uniform. Tulikuwa tunaenda saa 2 asubuhi. So unavaa uniform inakaaje? As long as ni uniform. Kama ya shule. Bora ni shule. Bora sisi watoto wa shule. Tukaanza sasa mimi ndio nikaanza. Nikavaa uniform, nikaambotoka. Hii bag peleka hapo social hall. Kuna mama utapata. Muoria amevaa amevaa mabuibui. Sasa juu ni mtoto utaangalia na nikaambiwa unaitishwa maisha na mbosi angalie. Sasa tukaanza kazi. Unapeleka, uangalie. Ukirudi pesa ndio hizi. Mpaka pesa nikapelekea mamangu mpaka akaanza kuzifurahia. Nikamwambia mimi hakuna ni basi. Sasa akili yetu tuko tunadhania tunabeba dawa za kulevya ama mabangi. Juu hata wale wanaume si tulikuwa nao. Sasa tunajua walikuwa wavutaji. Tukaulizana tukaendelea, yani kitu kilichukua kama 2 years. Tunabeba tu. Unajua tu kwa tunabeba kama leo ni mimi, kesho ni wewe, hapana. Sasa nikipeleka leo naweza maliza hata wiki. Kumbe kuna juu lazima iende hiyo bag venye itarudi wewe usitake kujua. Alafu tena tuende next week ni wewe. Sasa unaona kabla ufikiwe time ilikuwa na bado tu mnakula. Mtu hawezi kumonitor sasa hiyo. Hakuna. Sasa tukaenda. Ule msichana. Kumbe huyu msichana sasa tukaendelea hivi. Siku moja tukaulizana, magaidi wakasema, "Hii ni nini tunabebanga hapa?" Mimi kwanza hata mimi nakumbukanga mimi ndio nilianza. Nikamwambia ni dawa za kule, juu tuliambiwa tusiwahi fungua. Na wengine walikuwa makurutu. Au masichana, yani ni wale usi kichwa ngumu. Mmoja wao akasema, alikuwa Mjaluo. Kesho ikifika ni mimi nitaenda kuiangalia. Si tunapitanga kwa choo za Makongeni, hiyo choo za Makongeni sasa ndio uende utokee Kaloleni. Nakwambia sasa huyo ndiye alituokoa. After kubeba hiyo bag na tumeishi kubeba. Na tulikuwa tunabeba wakati wa shule, tulikuwa tunabeba Saturday na Sunday. Sasa ndio ikaenda mtu akaeni mwanafunzi tu. Bora umevaa uniform, kiatu, ukitoka akaenda. Sasa huyo ndiye alienda akafungua ile bag. Kufungua akapata ni kapisto. Imefungwa na kishuka. Vyenye hata ukibeba iwezi tingika. Alafu hii harakati ya kubeba tulikuwa tunapewa hata mbao. Sina kwambia vitu zilikuwa mbao ilikuwa ni pesa. Sasa mbao ya kwenda kukula vitu kwa barabara. Sasa kama mtoto wa shule. Sasa ungekuwa na ile akili ya kufikiria. Wewe si ni kubeba tu. Akakuja akatuambia, mnajua ni nini? Lakini kabla atuambie, huyu msichana mmoja Muoria alikuwa anape ule mama mdosi information. Juu saa nyingine tulikuwa tunaenda hata tunamaliza siku 2, huyo mama lazima ajue. Sasa tunajua ukikuja utamdanganya. Tukaanza kufikiria, kwa nini yule mama anajua story? Kwa nini yule mama anajua? Sasa hii wakati huyu alijua, akatime wakati huyu hayuko. Juu hakukuwa anabeba. Huyu tu ndiye alikuwa anatuletea chakula, nini, pesa. Yeye hakukuwa anabeba hii bag. Akatuambia, huyo mwenye kujua hiyo jioni ni akaondoka. Akaenda kwa Githurai. Hakuambia. Sasa alituambia ni nini? Hakuambia menda. Alituambia sasa kila mtu hapa jitoe kivyake. Juu tukitoka sisi wote tutafuatwa na tu. Sasa ikakuwa ni hivyo. Sasa mimi nitaenda wapi? Siwezi rudi nyumbani. Simama hata na ndugu zangu wanitaki. Nikakimbilia kwa boyfriend yangu. Alikuwa tu gari za South B. Kukimbia kwake kulikuwa Dandora. Anafanya kazi Dandora, yani juu ni makanga zenye amepata squad. Sikuwa nimeenda in deep mpaka kwake. Sasa hapo ndio akaanza niambia, hapa hakuna kulala na hakuna kukaa. Utajifunza kutengeneza bangi. Na nikajua kuziroll vizuri. Una roll ulete River Road. Hapa unapata mama mwingine alikuwa mama mzee, anauza magazeti.
Kumbe sio magazeti. Yeye ndiye anajua ile gari atapeana. Juu nilikuwa naleta mingi. Hiyo wakati paper bag za black. Hiyo paper bag za black nakumbuka. Yaani unaona mpaka mkono inachoka mpaka ikazibidi izoe. Na sasa juu ya matisho. Sasa nikaenda hapo nikabeba mimba. Ya huyo gaidi. Hiyo time uko unajua ni gaidi. Sasa sinajua tu ni makanga na bangi. Sikuwa najua. Sasa na mimi nimetorokea bunduki. Kumbe sasa hapa sasa ndio nitapata bunduki nyingine. Kumbe pia ni gaidi. Mzee wangu ndio huyo. Saa nyingine nakuja naona kuna kitu nimeona. Harakati juu alikuwa anavuta bangi akiongea kitu mpaka pole. Sasa unatoa akili wapi? Ni nini nimeona? Sasa hivyo. Sasa ikaenda mpaka ikafika anaiekelea mpaka kwa meza. Haogopi tena. Haogopi. Sasa hapo ndio alinitolea akaniambia, si pesa unakula na unakunywa. Hii ndio inakutafutianga. Sasa hiyo kamimba kako. Mimi ni mtoto. Najua niko na mimba. Kliniki nitaenda wapi? Bado nabeba kamimba. Kanaenda. Gaidi wangu si ndio huyu. Anaenda anaiba pesa zinakuja. Dakika ya mwisho akaniambia mimi naendanga Westland. Najua Westland wapi? Mimi sipokuwa Dandora na kwenye niko. Mzee wangu sasa ndio huyo. Kafika wakati kamimba kako. Sijui kliniki, sijui mimi ni mgeni wa nani. Mzee wangu sasa akaanza vitisho. Utanipea? Sio kwa uchungu kako kanauma. Nampembeleza hakuna. Naekelewa vitu 3. Sasa hapo ndio sasa bunduki sasa ikakuja live 2. Bunduki, kisu hata sijawahi iona ama ni kunyonge. Kama kunauma utapinduka na nyuma. Inabidi. Siku za kwanza nikavumilia. Si mara ya pili kuko na uchungu. Tako ndio hiyo. Kwanza hii side. Hata wenye ni shoot kama ni kwa mahali kuko na mbao sikaangi sana. Sasa amevuta mabangi, mapombe. Anitumie nivumilie. Siku ya pili nikatae tena. Hapo na alikuwa anarudia tu pale. Sasa nitaenda wapi? Nilikuwa naona nikirudi kwetu ule mama Woria pengine na pia ananitafu. Hasa hiyo ndio ilikuwa sababu naogopa pia mimi kurudi kwetu. Sasa inabidi sasa ukae hapa. Acha nikae. Kukula. Hivi amekutumia, hivi amekuuma, tengeneza, peleka Riverside. Sasa nikaenda. Ikauma mpaka ikafika ule mama mwenyewe, ule mama wa Riverside. Kumbe alikuwa anamjua. Nikipeleka naona huyu hayuko sawa. Akaniuliza ni nini mbaya nini? Sasa ikabidi sasa nimtapikie. Nimwambie venye sasa kiko. Akaniambia na hii mimba yako, iko na miezi ngapi? Hata unajua. Najua. Mimi sijema niko na mimba miezi ngapi, sikuwa najua, si ni mimba ya kwanza. Sasa huyo mama ndiye aliniokoa. Akaniambia shika hii pesa. Rudi kwa mama ya na mimi usiseme ni mimi nimekupea pesa. Juu na sasa ndio mimba yangu. Huku nyuma sisemi. Kidonda iko bado, sisemi. Kurudi. Aunti yangu. Kapata aunti yangu, mamangu ashahama kahamia Soweto. Sikuwa najua ni wapi. Aunti yangu ndio hataki kuniona. Kwanza akiniona naona naharibu watoto wake. Sasa ikabidi nilale mahali. Aunti yangu ndiye akachukua kanipeleka asubuhi na mapema kwa mamangu. Mzazi tu ni ule. Ni mama akunikata. Kanichukua. Mama kunichukua, brother wangu wa kwanza, baba ni tofauti, babangu ni tofauti na hao. Hasa hatukuwa tunasikizana. Jua at least hao walisoma kabla mama wachane na yeye. Hasa pia walikuwa na chuki na mimi, lakini wakati nilikuwa naleta pesa, ulikuwa unapenda. Tulikuwa sawa. Sasa na nimekuja na mimba. Mama ndio huyu. Amekomboa kanyumba, kazi ni ya kuuza sukuma. Sasa ndio mimi nimemletea mzigo. Kabili tuvumiliane. Mama kaanza kuuza githeri, kuuza chakula. Hivyo anauza chakula, hivyo anauza, nikazaa sijaenda kliniki. Hata nashukuru Mungu nilizalishwa ni hawa mama hawa. Wanaita tu kwa area. Hawa mama wa yeye hao. Ndio nilizalisha first born. Mimi sikuwa ikanyaga kliniki. Maisha ikaanza. Sasa ni mimi, brother zangu. Mama ana shida. Hata kama ni kadogo tu, kamjukuu kakue. Hivyo nikaenda tasi nikadanganywa na mwanaume wa pili.
sasa maisha imekuwa tamu mpaka nimepata mwanaume sasa mwingine na amenichukua na bado atakajamaliza mwaka. Sasa ndio huyo nikamuolekea. Kumuolekea mimba ndio hii. Kukaa kumbe ni bwana ya wenyewe. Second born. Sasa ndio huyo sasa tuanze. Ni bwana ya wenyewe kukaa bibi ndio huyo amekuja. Kabidi utoke. Sitabidi nitoke. Kutoka nikarudi kwa mamangu tena. Sasa watoto ni wawili. Watoto ni wawili. Ndugu zangu bado wanatusiana. Hata mpaka wasaya tujaisikizana. Tutakwambia. Watoto ni wao, nalea, nikalea, nikarudi kwa mama akasema hapana. Hii mambo sitakubali, wacha nikukomboleka nyumba. Nikakombolewa kwa nyumba. Nikambokuja wauza chakula na mimi nifanye kibanda. Tukaanza kuuza, katoto kakakua. Harakati tu ya huyo mtoto ule sinaona bibi yako. Sasa nishaachana na yeye, nikachukua na tena na mwingine. Kuchukua na sasa na huyo tukakaa niko na hapana. Huyu wa tatu atupelekani. Nikaanza sasa kuuza bangi. Ulikuwa mpelekani juu ya nini? Yaani huyu wa pili ni msumbufu pia yeye. Yaani anakaa pia anataka kuni rule. Na nilikuwa nishapitia hiyo ruling na ule wa kwanza. Sasa huyu hapana. Hapana, nikaanza sasa kujiuzia bangi. Nikasema ule wa kwanza alinifundisha kuroll. Na hata nilikuwa bado najulikana. Hao makanga wananijua. Sasa nikaanza kuroll. Mama yangu ndio huyo. Umeanza. Kelele tu za mzazi, pesa inakuja. Ndugu zangu wako naye, nimekuwa smart, nikashikana tena na polisi. Nikidhani ya polisi ndiye atani bodyguard sasa atanisaidia. Pesa sasa ikaanza kuingia vizuri. Naletewa mpaka nikaandikana. Si pesa iko. So unaandika mtu wa kukurolia? Kunisaidia kuroll mpaka kupeleka, lete, kaa hapa, fanya, si niko na polisi. Polisi ako na venye pesa iko. Kumbe polisi ako na pia na bibi. Hii pesa yangu akaenda kafungulia bibi yake cosmetic. Najua. Polisi mwenzake akakuja akaniambia, nikadhania bado sijatoka ushago. Ile ushamba bado niko na. Nikadhania pengine huyo nasikia wivu. Juu ya nani? Juu ya mwenzake. Nikakaa. Mwenye kuniletea hizi bangi akileta anakuja ananiambia, fulani ameniambia nijichunge. Akaanza sasa ule ananiambia story. Kukaa nikashikwa. Nimeshikwa juu ya bangi. Kumbe nikashikwa hapo ndio ilinishindaga mpaka wa leo. Tuko nawe kwa nyumba, penye nimeficha wewe ndio umejua, tumetoka. Kufika nje polisi walijuaje direct mali umeweka. Penye nimeweka. Nao wamekuja ni wageni. Nikaenda ndani. Kwenda ndani juu ya kujitetea badala ya niende Lang'ata, si niko na tutoto. Nikajitetea nikakuliwa 8K. Nikaachiliwa. Kuachiliwa ule tu rafiki akakuja akaniambia, nilikuambiaje? Umetoa 8K, hiyo 8K hata mimi nimekula. Nilikuambia jichu. Sasa huyu rafiki yake ndiye alikuja akaniambia mpaka amekea fulani cosmetic mahali fulani na fulani. Sasa si nikayole najua. Nikamwambia siamini. Akaniambia jichunguzie. Si nikaenda basi na akaniambia ukienda usifanye kitendo. Juu unajua kazi yako ni gani, utawekwa tu ndani. Wewe enda ukijionea urudi. Sasa nikaenda niko naye ni kweli. Mpaka nikanunua kutoka nikakutana na mwanaume lakini hakuniona venye nilikuwa nimevaa. Nikarudi nikajua ni kweli. Huyo polisi tukasumbuana kaniachia mimba ya mwisho ndio huyu kijana. Sasa nimebeba mimba ya polisi. Polisi kunisumbua nikaona huyu rafiki akaniambia wachana na kazi gani? Hii. Na ukiachana na hii kazi utaondokea huyu. Sasa nikaona wacha kwanza niache kuuza nini? Kuuza bangi. Nikatulia. Uzuri na yeye Mwenyezi Mungu akanisikilia. Ule polisi akapigwa transfer. Sasa unaona nimebaki. Ule bwana ya wenyewe bado ananitafuta. Bado ananitaka na ananihitaji na mimi ni binadamu. Naenda form na yeye. Sasa juu hata yeye alikuwa na kitu. Sasa nikakaa nikaona hapana, nikaingilia kuuza changa. Sasa maisha ni watoto ni watatu. Hapa kuuza bangi nikakaa juu ya kushikwa, ndugu zangu atusikizani vizuri. So umesumbuana sana na polisi. Polisi tumesumbuana. Sasa si nimeingilia tena changa. Sasa ngauza. Nikaona customer wamejaa. Nikaanza kuendeaje kitu inaitangwa mlima Bama. Sasa nauza mlima na changa. Mlima ni nini? Mlima ni mfupa. Hizi mfupa zinakuanga Bama.
na zinakuanga na nyama. Sasa unaweza pakulia mtu mlima na supu na ugali. Sasa unaona kwa chang'aa nikaandikana tena. Nikabaki mpande ya mlima. Chang'aa inaenda hivyo nashikwa. Ndani natoka. Ndani nalea watoto natoka. Ai, nikaona hapana. Wacha nisimamisha kuuza nini? Chang'aa. Nikasimamisha kuuza chang'aa. Nikaanza mlima. Kumbe wale sikujua hawa customer wanaletwa juu ya chang'aa. Sasa hapo kazi yangu sasa tena ikaanguka. Sasa nauza mlima, nilikuwa nauza kama 30k, nilikuwa nauza kilo 30 kwa bamba, mpaka nilikuwa naletwa na pikipiki. Sasa ikaenda hivyo mpaka unakuta ai nimefikia hata 7. Nikafikiria tena niuza nini? Nirudishe chang'aa, nikaona hapana. Nikirudisha sasa itakuwa tight kuliko mbeleni. Nikaachana sasa na chang'aa, sasa ni mlima. Nikaona nipeleke vizuri. Jusa yote sasa hata polisi wamekuwa wanakushika zaidi ya chenye unauza. Sasa si ndio nikaacha na chang'aa nikauza mlima. Kuuza mlima ndio hiyo ikafika mpaka nauza kilo 3, 5. Nikaona wacha nifunge. Kufunga ule bado ule mwanaume tunasumbuana mwenye bibi, lakini bibi alienda ushago. Akakuja akaniambia hapana. Wacha tuweke soko. Tuone soko venye itakupeleka. Niko soko hapana. Niko baridi na maji siwezi. Lakini nilifungua nikauza bado ule mwanaume ananisaidia hivyo. Niko siwezi. Hii bado nikarudi tena kwa bangi. Si yule polisi si alienda, nikarudi kwa bangi. Sasa kuuza bangi nikapata mzee wa kijiji. Sasa hapa ya bangi ya pili, mzee wa kijiji. Nikakuwa rafiki na mzee wa kijiji. Mzee wa kijiji akaniambia, Rada, uko chini kuna mahali kuna uzo, lete 30k. Nikarudi kwa mamangu. Lete pesa. Tununue mamangu akaniambiana. Akatoa kidogo. Tukaenda tukanunua. Tukajenga kanyumba 2 na 3. Sasa tunaona tumekuwa mnunua mimi na mama. Sasa si mimi niko na kwangu na mama. Ndugu zangu kisirani ndio hiyo. Wanasema ile nyumba ni ya mama. Niko na wacha niwaachie. Kaondoke. Walifika mahali kuni first born ndio amepitia. Mkubwa anamwambia wewe ni malaya tu kama mamako. Sasa hizo matusi mama hataki, baba mama mjia baridi, akaenda mwili yake ikidhoofika, kisha alala mpaka hospitali natoka. Nikamwambia mama kaa tu hapa. Ikabidi nihame. Nikamwambia nyumba 2 wewe kombolesha. Mimi nikaenda nikakomboa. Mzee wa kijiji na mzee wa kijiji bado ako na boma. Ndio tena nikashikana mzee wa kijiji. Akaniambia kuna mahali. Kama utakubali leta kitu kidogo tupatie uko chini. Sasa nikaenda nikanunua tena kwingine. Uko mto. Sasa bado bangi nauza tu. Nauza bangi na kachang'aa kadogo, bangi kachang'aa. Ukificha tu. Nikificha juu hata polisi walikuwa washanijua hata jina. Kachang'aa kadogo uko chini. Hivyo nikanunua, nikajenga. Nikasema watoto wacha tukae hapa. Sasa huko nikaona ni mbali na kwenye nafanyia kazi. Nikakombolesha. Nikakombolea watoto kwa chini tumekaa. Si hapo ndio kukaenda hivi kwa semekana kumebomola hii ya juzi. Hii juzi venye floods zilikuwa. Kwanza ya pili ilikuwa kwa mto, hiyo nilikuwa sure nitaenda tu. Juu hata maji zilikuwa zimeingia. Lakini ya mama yangu ilikuwa mbali, pia hiyo iliguzwa. Mama iliguzwa. Sasa hii una nyumba. Mimi nimekomboa, mama karudi akapewa ni mzee wa kijiji. Kuna chief alikuja akachukua juu pia anapewa hizo pesa za uzee, akapewa mahali. Sasa yeye anaishi under chief. Yeye amepewa kwake. Lakini hao ndugu zangu si wako tu. Wakati ulikuwa na hizi relationships zote na hao magaidi, ni nini kitu wasu ushaisikia wamefanya yenye ikafanya mpaka ushtuke mbona uko married kwa watu kama hao? Kwanza gaidi. Venye alikuwa singemwamini. Hata ungeniambia singekubali. Alikuwa ule mtu mpole. Sina kwambia wakati niliona ya kwanza akanistua sikuwa simjua, alinistua alafu akaitupa chini ya kiti. Zile viti za mbao. Sasa sikushindania. Alafu sasa akanituma tena akarudi akaitoa. Sasa sikuwa nimeizo. Ule msichana pale alituambia ndio tunabebanga na bag. So unaona sikuwa iona. Sasa nikakuja nikaekelewa kwa meza. Sasa ndio wacha hiyo tunaonanga ya polisi. Sasa kati hizi vitu 3 akaniambia, aliniambia hizi vitu 3 chagua yenye
utakufa bila kusikia uchungu. Sikuwekelewa ati aliniekelea bunduki, kisu ama ni nyonge. Ni kifo gani yani aliniambia nichague kifo gani nitakufa bila kusikia uchungu. Sasa nilikabidi sasa nikavumilia hiyo sasa hiyo uchungu. Na wapili ni nini alikuwa akifanya? Wapili hakuwa mbaya, lakini sasa ndio unaona alikuwa tena ni bwana wenyewe. Sikuwa hata nimejua. But huko unajua kazi yenyewe anafanya. Huyo alikuwa mjengo, huyo alikuwa kazi ya mjengo huyo. Ni nani alishikwa na polisi? Ule wa kwanza. Alishikwa vipi? Alikuwa kwa si alienda kuiba. Walikuwa 3 walienda kuiba. Sasa tiende alikuja kuniambia nenda kuiba Westlands, sijui Parkland, hapo ndio akashikwa. Paka wale. Hata sitakangi kujua. Huyo namkumbukanga tu na mtoto na hii alama alinipea. Alikupea alama? Usini kuniuma tako. Pole sana. Asante. Lakini kuko wako umekapitia. Alikuwa ananiambia utanipea ama unipei. Namwambia niko uko kwingine. Na sasa amevuta banki. Alafu na yeye mamake alikuwa Mokorino. Sasa unaona mtu wazazi ni wa kanisa sasa. Sasa singemwamini ati ni ugaidi. Sasa wakati niliekelewa nikaamini niko. Nini ukiangalia saizi maisha yako, ni nini ungefanya tofauti na vile umefanya kwa story yako saizi? Ni nini decisions gani unge make differently? Na hiyo? Kwanza hata pale uliingia tu kwa mambo ya kwa crime, kwa hizo vitu zote. Nini unaona ungefanya tofauti ndio maisha yako end up different kulingana? Kwanza kitu ya kwanza ningesikiza mzazi. Unaona pale sikumsikiza. Kitu ya pili nikaona marafiki ni wazuri kuliko mama. Alafu sikuchukua hii chuki, ndugu zangu wananichukia. Kuna kitu niliona yani ni juu baba ni tofauti. Sasa nikaona hivyo. Sasa hapo ningefikiria ya kwanza na ya pili ningeokoka hapo kitambo. At least ningesoma. Siku hizi unafanya nini? Sahi, kama sahi naendanga kazi ya kufua. Nasra, unajua Nasra? Hapo Nasra. Naendanga skudi ya kufua, saa ingine inakosa inapatikana hivyo. Nilikuwa nimeandikwa inaitangwa half day. Unaenda kwa mtu kutoka asubuhi saa 6 umetoka, lakini yeye akatravel. Yeye alitravel. Sasa unashinda hapo unafua hivyo. Saizi uko na watoto 3? Kuna watoto 3. Msichana ako na kamjukuu. Niko na mjukuu tena, huyu wa pili ako nayo analeta. Na huyu wa 4 ako watoto ni 3. Huyu mtoto wa 3 ako form 2. Saizi huyu ndio tu anasoma. Huyu ndio anasoma. Huyu mwingine anafanya form 4. Ataenda kufanya form 4 tu na mtoto. Reason yako ya kutaka kushare history haswa ni gani? Kwanza kitu ya kwanza watu wasikize wazazi. Nimesema kwanza wazazi. Tunaona hata mimi nilikataa kusikiza mzazi. Ningesikiza mzazi ningejua. Ya pili mtu angalie marafiki. Kwanza marafiki au ndio shida. Ya pili mtu atakishikana na mtu kwanza amjue deep. Sasa unaona wote nimeenda nao kuna mwenye amenioa. Kwa kwanza ni guide bwana ya mtu, polisi ndio huyo. Sasa unaona. Mtu ambaye na watch story yako saizi na angependa maybe kukusaidia, unaweza sema unaweza taka kufanya biashara aina gani ama kufanya kazi gani ama uone maisha yako ikibadilika iwe aje? Unaona hii kazi tu nasema ya kuuza mlima. Nikipata tu mtu anisaidie nikomboe tu mahali. Hiyo kapitu ya kukomboa na kuanza. Juu vitu niko nazo sijawahi uza. Hata tunalalanga njaa zikiwa huko, niko na masufuria na majiko ziko tu kwa nyumba. Naweza fungua hiyo kazi. So hiyo niko tu perfect. So saizi unaweza sema maybe unahitaji how much ndio hiyo biashara ianze tena? Hiyo biashara kama nikapata 5k niko tu sawa. Ya kukomboa na kuanza hivyo niko tu sawa. Alright. Mtu atakupata kwa namba gani? Namba yangu ya simu 07 94 37 49 47. Na jina ni? Margaret Wanjiru. Ngure. Margaret Wanjiru Ngure. Margaret, tunashukuru sana kwa kutenga wakati wako na kuja hapa kutueleza story yako. Asante. Ingawaje imekuwa na machungu kidogo hapa na pale, kukumbuka kwanza hizo mateso umepitia.
but hauja give up, which Sija is give very up, very but- good. Yeah. Tunaona vile una tamanio pia kwenda kuanza tena na kujenga maisha yako upya tena. Asante. So tunakutakia kila laheri na tuna hope ukifungua raundi hii utapata customers, biashara itashika, kila kitu itakuwa sawa na utakuja kutuambia kwamba kila kitu imekuwa sawa. Sawa, asante. Yeah. Tuko Family, that has been the story of Margaret Wanjiru. Are you there and you want to help her build up her life? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment and help her build back her business. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. See you next time.